Namna zaidi ya wakazi 500 wanaoishi mtaa majengo ya Shela mjini Malindi wanalilia haki kufuatia kile wanachodai ni kuhangaishwa na bwenyenye ambaye ametishia kuwafurusha hata baada ya kuishi hapo kwa zaidi ya miaka 50 na hata kulipa kodi kwa manispaa maeneo hayo. Wakizungumza na wanahabari katika mtaa huo wa Shela, wakazi hao wakiwemo wazee ambao wanadai kuishi hapo tangu totoni na sasa wako na vitukuu, wamesema umaskini ndio umesababisha kuhangaishwa kwao kutokana na ukosefu wa uwezo wa kupigania haki zao. Uko tayari? Na nimekaa kutoka ni msichana mpaka nikaza wanangu hapo, mpaka sasa kila mwana ana nyaka 50 na wajukuu, mpaka sasa wajukuu wameshakuoa, zitakaa washakuoa. Niko hapo pahali na nimelipa kisha halafu nikatiwa makotini, bwanangu akafungwa, na mpaka sasa sina raha. Kila siku nashuliwa, leo tandolewa, kesho tandolewa, sina raha, niko tu. Sisi tumenyanyaswa wakati wa wazee wetu, tumenyanyaswa. Sasa tunataka haki yetu. Tuliishi hapa kutoka alikuwa ni msitu hapa, ukiitwa Majengo, msitu wa Manyani. Wazee walipokuwa wataka kujenga akawaruhusu. Hao wananchi wa Shela Majengo walikuja ofisini kwetu wakilalamika kuwa wananyanyaswa na huyu mwenye jumba hili hapa anaitwa Alamini, kwa sababu wao wamekaa karibu miaka 50 hapa.